Hii ni taarifa ya habari. Hello. Sasa hapa bado sauti tu. Hello. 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 Mwabeja sana. Hapa sawa. Inasikika sawa sawa kabisa. Ah. Yani niwaambie kabisa wajamini. Hii ndiyo tabu kabisa ya kukosana na mtu wa kamera. Eh, kweli nakwambia. Na hakuna wivu wowote. Eti kisa mimi kuniona niko bilingi bili. Yaani mtu ukiwa bilingi sasa mimi nisiwe bilingi bilingi. Eh? Sasa kwani eti ananilalamikia mimi kisa eti nimepandishwa mshahara. Ati nikwambia nimepandishwa mshahara nini? Huyu cameraman mimi nakwambia kabisa kama mimi sijakombana na kimanyu mwaka huu, basi labda niache kazi hapa. Huwezi kuniletea mimi ushindani. Yani nitangaze habari, niende kuikorokochua kamera, niweke kwenye sound voice over. Mimi mwenyewe kweli? Nalipwa ngapi? Ala, mimi najiweka buringili kwa sababu naweka mashindano. Ujue zamani hapa mimi ndio nilikuwa naonekana kila siku navaa vibaya. Eti hata haka katangazaji kanani, kakipindi cha uswazi. Eti kananishinda kulipuka. Wee! Leo nimekandamizaji moja kwa moja leo nione. Yaani hapa bado huyu ndio ananiumiza kichwa. Anyway, ngoja mshahara wa mwezi huu. Nikipata akakaa salama. Ha? Sikanijifanya kana tu jinsi kanabadilisha kila siku na matishit. Mana vikofia. Sijui Levis, sijui nini. Subiri mwanawani nichukue mshahara kwa sasa hivi. Salama uta. Haya, mwabeche sana. Mpenzi mtazamaji, karibu sasa katika taarifa ya habari za comedy ambayo msomaji wako nitakuwa ni mimi mwenyewe Masanja mwafrika mkandamizaji ambaye sasa nimekuja bilingi bilingi. Nitakaye kuletea habari za kimataifa, halafu za kitaifa ndio zitaanza, business yani mabiashara, na mwishoni kabisa utapata habari za michezo na maburudani. Tukianza na habari za kimataifa. Nini sasa? Kibwanani minazi mirefu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya furaini, pale usemi huu umejizihirisha, ambapo watafiti wa mambo ya majumbani waliokuwa wakifanya utaratibu kutoka chama cha viburudisha macho cha CCVM walipofanya utafiti na kugundua ya kwamba sio kila nyumba yenye antena basi ndani ina TV. Hayo yamejizihirisha live baada ya utafiti huo, pale ambapo wachunguzi kutoka chama hicho walikuwa wakipita mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, na kugundua kumbe maantena mengi yamejazwa juu ndani. Wengine wamechomeka viredio, wengine wameweka, yani ili mradi tu kutunza respect, yani kulinda heshima. Kwa taarifa zaidi ndugu yangu, tujiunge sasa na mtangazaji wetu aliyokuwa sambamba na watafiti hao. Twende ukajione mwenyewe. Yaani kumbe mnatuwekea maantena, wanatena maantena ya siku. Mungine kijiko. Alafu utasikia eti ameweka kijiko tu, anatoka nje. Wee, ITV nyumbani kwangu inatulia. Utafiki DVD. Ha! Kumbe uongo, hata television huna, asubuhi mbio mbio kuja kutusimulia mambo. Umeona ze comedy jana. Sijui ni uongo. Twende nyumbani kwenu. Twende nyumbani kwenu. Twende nyumbani kwenu. Tukaone.